kwa sasa wanaburuzwa mahakamani. Vitu viwili vyote. Moja, kumbe alikuwa ajui ya kwamba tumemletea vitu vya kushereheka. Kwa hiyo anauongo. Alafu tunaburuzwa mahakamani, kumbe hajui lolote. Nikaambia hivi, hajui chochote. Ndivyo maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfu hajui neno lolote. Jambo gani jingine ambalo napenda nipendekeze kwa msikilizaji wangu ni Danieli 12 aya ya 2 anasema, na tena wengi wa hao walalao mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa. Kwa hiyo wafu hawajui neno lolote, wamekwisha kuwa udongo, wako mavumbini. Ndio maana tangazo la kifo haliishi mpaka liseme tunasikitika kutangaza kifo cha fulani bin fulani kilichotokea mahali fulani, lazima wamalizie mazishi. Yatafanyika wapi? Maana shuti ya rudi udongoni ni agizo la Bwana. Kianza kusema mambo ya kifo, watu wanaangalia chini, hawapendi. Sasa tufanyaje? Si ukweli ndio huo? Ndio. Alafu kwa taarifa yako, hata samani niseme polepole. Hata askari wanaogopa. Nimesema polepole ili kulinda heshima. Nimeeleweka? Maana pale Kinondoni kuna jamaa alikuwa anafanya biashara ya majeneza. Kumbe usiku mimi nikienda kuzika mtu wangu jana usiku, wanaenda wanafukua, wanawani wanafukua, alafu wanaenda kulipiga bei mnadani. Siku hiyo jamaa alifariki tu Afrika Kusini, jeneza jamaa mimi mnaaga, jamaa wanakuja kuliangalia ili bili moja kali sana. Ni mnaaga marehemu, wenzao wanaangalia ile kitu. Basi usiku ulipofika, wakaenda wakafukua. Ilikuwa zito sana. Mmoja mbele, mwingine wapi? Basi bwana. Naam? Endelea. Kwani nimekata? Sema tu mchangamke kusikiliza nikatiwa moyo. Mmoja mbele, mwingine wapi? Wa mbele akasema, "Eh bwana, hii dili limebumburuka." Wa nyuma akasema, "Dili gani?" Askari akasema, "Nitwishe vizuri." Kwa hiyo jamaa akatushwa nini? Vizuri. Usiku askari wanaangalia. Nani? Mtu. Amebeba nini? Jeneza. Yale ukali. Sasa askari walipo, yule jamaa alipogundua askari wameshamuona vizuri, mtu amebeba nini? Jeneza. Akaanza kupiga matangazo. Nilisema msinizike mjini. Kwa hiyo nani huyo? Nani huyo? Anatangaza, nilisema msinizike mjini, sasa naenda kujizika mwenyewe kijijini. Jamaa akasema, ushahidi haujawahi kutokea. Maiti amebeba jeneza yake. Wakampisha bwana. Sasa hoja hapa, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kinachotokea. Na muulizaji wa swali alikuwa makini kabisa, anatamani kufahamu, na anatamani kufahamu kutoka kwa kanisa la Waadventista wa Sabato ambao wanajua kuchimbuka maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Nami namtaarifu, mfu akilala mavumbini hajui neno. Sikiliza Yohana 5 mstari wa 28 na 29 nikimalizia swali hilo la tatu, tumalizie swali la nne kwanza mjadala. Anasema msistajabie maneno haya, maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. 29. Nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliofanya waliotenda mabaya kwa ufufuo wa nini? Kwa hiyo mambo mawili hapa nakupatia. Jambo la kwanza, wafu wote kwamba ni watenda mema au maovu wapo wapi? Najua watu wanasikiliza sana story, lakini mambo yenyewe hawataki kusikiliza. Sasa ole wako ni kukamata usikilize. Tunamaliza kambi na ngumi, kweli ama uongo? Na unajua kanuni ya ngumi ya mtungaji, ukikumbwa ikakolea unaitikia amen. Ina upako. Sasa hapo kuna kanuni mbili, sikiliza. Kanuni ya kwanza, wafu wako wapi? Makaburini.
Yesu akija anakuja kuwafufua wote hapa, hakuna nao kuja nao kutoka juu eti kwamba walishaenda mbinguni, isipokuwa taarifa tunazo za rafiki yetu Musa na nani na Enoch na nani na Elia. Hao majina yao tunajua wapo huko kwa mzee wa siku, maandiko yamesema. Lakini wengine wote wako wapi? Makaburi. Ukisema nani si mtakatifu, nani utuombee? Mungu wangu, nataka nikuambie, unasema kwa fikra za wanadamu. Wale kama sikosei wanataka kufanana na Abu Nuwasi. Lakini neno la Mungu linasema wafu wote wako wapi? Wanangojea siku watakapoitwa, wengine wapate uzima wa milele, wengine kuaibishwa. Uzima wa milele ni watakatifu waliolala katika jina la Yesu Kristo. Na anasema ina thamani mauti ya mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana amekumzika tu, anangojea siku atakapokuja. Sasa nimalize swali la nne, wapendwa. Swali la nne linasema, nimezunguka na kuzunguka, kila ninapolifikia kanisa wanadai ndilo kanisa la Mungu wa kweli. Swali langu ni hili, makini ni swali langu makini na sio la kizushi, ni hili: nitalifahamuje kanisa la Mungu wa kweli? Jamani, swali muhimu. Sio swali muhimu hili. Huyu msikilizaji wetu huyu ni makini sana kwa kweli, anabidia kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana amekwenda kila kanisa anapokanyaga, hodi hodi, karibu. Jamani, hili ni kanisa gani? Kanisa fulani. Jamani, natafuta kanisa la Mungu wa kweli. Hili ndio lenyewe kila mmoja. Sasa mimi nitajuaje kwamba kanisa hili ni kanisa la Mungu? Hao watu walikuwa na akili zenye akili. Nimechagua leo kuishia maswali manne tu, maana tungekesha. Sasa nikupendekezee mafungu machache na maelekezo machache. Na namba moja, Ufunuo sura ya 12 ya 17 anasema, nyoka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hivyo sifa za kanisa la Mungu: moja, kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mbili, kuzishika amri kumi za nani? Tembea utakavyotembea, kutana na kanisa, angalia, hebu wana ushuhuda. Hivi ushuhuda ni nini? Ushuhuda ni karama ya Roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Halafu amri kumi za Mungu ziko wazi, kutoka 20 ile aya ya kwanza mpaka 17. Nenda kwa mpangilio, msikilizaji wangu, na wewe unayejifunza pamoja nami, nenda kwa mpangilio pole pole: amri ya kwanza, amri ya pili, amri ya tatu. Ukiona moja imerukwa, usigombane. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye nini? Usigombane. Wewe chukua laidoni taratibu, ujue hapa nimeingia choo. Sasa wewe kama wakiki ulenge chotito chocho kike sindo chapa. Ujue hapo umechemsha. Kwa hiyo ni rahisi kutambua, rahisi kabisa kutambua. Kijana mmoja kule Lindi, nilifurahia sana na huwa namsimulia sana, alifundishwa maneno haya, akajifunza, akaelewa. Alipoelewa, bila sisi kujua tunatayarisha ubatizo, kumbe akaenda zamani, akafanyaje? Akaenda kwa paroko. Pia paroko: mbona hujatufundisha hiki na hiki na hiki? Paroko akamuuliza, umekutana na Waadventista Sabato? Umejifunza nao? Sasa mbona tunasumbuana? Ukishakutana nao na umeamua kuenda kwao, si anza mbele. Tusisumbuane. Msisumbue wenzenu jamani, kweli ama uongo? Ukikutana na kweli, wewe taratibu tena kweli itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Itakupatia furaha. Na wewe unajua kabisa, tena unajua kusoma Kiswahili. Haya. Mathayo 15 mstari wa 9 nasema, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kanisa la Mungu wa kweli litafundisha kweli ya Biblia na sio vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe.
hawezi akasimama kiongozi hapa akasema maneno yake akawaambia hilo ndo neno la Mungu na nyinyi mkasema na iwe hivyo, maana yake amina. Kumbe yaliyofundisha si kiini kutoka katika maandiko matakatifu. Mimi nikupendekezee ili kulifahamu kanisa la Mungu wa kweli, soma maandiko, soma vitabu. Hata wewe uliyekaa humu ndani, yawezekana huna utetezi mzuri na imani uliyoipokea, tafadhali sana, katikati ya wiki mhudumu wetu mkuu amesisitiza, rafiki yangu mzee Manyama amesisitiza, kusoma vitabu ndio njia bora ya kutambua wale wanaoleta magugu mwitu kanisani. Baada ya kufunga sabato, meza ile italetwa pale ili watu wachukue vitabu vyao vya makambi. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Kwa hivyo waniabudu bure. Hivi maana yake nini kuabudu bure? Samani, bure kikwenu ni nini? Bure. Usitafsiri, yani bure kikwenu ni nini? Eh? Dalali. Dalali wa nyumba, dalali wa dalali, yani hakuna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu ndio maana dalali. Yaani ndio maana. Yeah, yaani unapiga kazi kuanzia asubuhi inafika saa 11, unajua hapa nime umepiga budget, mama nani atanipokea kwa hiki na hiki, alafu jamaa anakuja anasema mmefanyaje hapa? Huu sio msingi ninatamani mchimbe, nitamani mchimbe kule. Kwa hiyo leo mmechimba huku, kazi yenu dalali, utasemaje? Naam? Sina watu. Eh, sasa utasemaje? Una malipo, umeshajua sina malipo. Sasa utafanyaje? Unatoka tu. Nani nakwambia utoke, tunatangia asubuhi umepiga pale na bajeti ya nyumbani ya vimekata hivi. Kupusha msongamano. Patachimbika kweli ama uongo? Eh? Kwa hivyo yani afadhali duniani pata unapambana leo kesho tena unakuja, lakini habari gani safari ya kiroho? Unafika sasa watakatifu wanaingia makao ya milele. Wewe unaambiwa dalali. Panatosha. Haya, tumalizie ndugu zanguni. Anasema Isaya 8 mstari wa 20 anasema na waenende kwa sheria na nini? Na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwa hao hakuna nini? Hakuna asubuhi. Hilo nalo alikusaidii. Na waenende kwa sheria na nini? Na ushuhuda. Yaani kweli kabisa. Yaani huwa nasikitishwa sana, lakini wakati mimi natiwa moyo. Haitakuwa bure tu hivi. Mtu Jumapili ameshika Biblia yake vizuri, anakwenda kanisani, na muangalia na mpenda bure. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo kapiga hatua, kweli ama uongo? Kweli. Kwenda wapi? Kanisani. Jumapili. Alafu ameshika nini? Yaani Biblia inamwambia kingine, yeye anafanya kingine. Na ameikumbatia na kwenda naye. Kwa hiyo kuna mawili. Hivi unanisikiliza au umeniacha? Unanisikiliza. Unanisikiliza au umeniacha? Kuna mawili. Moja, kwa kutembea kwao na Biblia na kwenda kusali Jumapili, yawezekana sisi tumesababisha na tuko hapa tunaimba na kaza mwendo mbinguni. Kwa taarifa yako, ukazi mwendo mbinguni unakaza mwendo jehanamu. Ah. Mchungaji, mbona unatubadilikia hapa? Uone ukweli wa wazi. Wewe umetulia hapa, unakula. Kwa mfano wale wakoma na wafurahia sana wafalme sura ya kwanza au ya pili, sura ya 7 aya 8 na 9. Na wafurahia wale wakoma, hujapata kuona. Kila nikijifunza wale wakoma ni watu wenye akili kuliko sisi, nimesemaje? Walikula. Kweli ama uongo? Si unakumbuka walikuwa kwenye lango hapa, kweli ama uongo? Wakasema tuingie Samaria, akasema acha Samaria, hakufai huko. Watu wanakula vichwa vya punda, vinyesi vya njiwa, na wengine kina mama wamechemsha mtoto. Kina mama waangalieni hivi, afadhali angekuwa baba amechemsha. Ile story imesema mama mwenyewe. Ndio maana nikiwaambia siku zote kwamba uchungu mnapokwenda hospitali kujifungua, uchungu mnaopata sisi ni zaidi kuliko wa kwenu. Mnanibishia. Mjadili mtakavyojadili. Eh? Akina mama wawili wamekaa chini wakakubaliana tutokose huyu leo, wakamtokosa wakamla kweli. Wangekuwa kina baba ningesema tatizo.
kina kina mama si, si ndo wenyewe. Kwa hiyo hata kina mama wamekula nini, njaa ni kali. Bahati nzuri watoto wapo, wangenikodolea macho, niambia kodoa macho hivyo hivyo, njaa ikikamata hapa wapi hapa? Kishiri mnaliwa. Bahati nzuri ampo. Ah, walio kuja hapa wamezamia. Darasalao kule. Kwa hiyo hoja msingi nayo ileta hapa ni kwamba wakoma walikula wakanywa wakahifadhi, walikula wakanywa wakahifadhi, wakasema aya tisa, jambo tunalolifanya sio zuri, tukingojea mpaka kutakapopambazuka nini madhara yatatupata. Maana yake nini? Walipokuwa wakila na kunywa na kuficha, kula na kunywa na kuficha, wakati kule Samaria watu waona chakula na hawajui, wenyewe wanajua kula hawajui, wanakula vichwa vya punda, wenyewe wanakula chakula kizuri. Tunajifunza maneno ya Mungu hapa yenye rutuba, yenye lishe, lakini kuna wengine wanalishwa vichwa vya punda, mafundisho ya ajabu.